Naibu wa Rais William Ruto ametoa wito kwa vijana kuwajibikia taifa hili ili kustawisha na kusaidia kuboresha maendeleo ya nchi. Aliyasema haya kwenye hafla ya kuchangisha pesa za ujenzi wa kanisa la Katoliki katika kaunti ya Kirinyaga. Tupate uketo wa taarifa hiyo. Na mimi nataka niwaambie vijana wa Kirinyaga, watu wa Kirinyaga, hapa mbele mambo mazuri yanakuja. Hapa mbele, kwa sababu ile msingi tumeweka, hizi barabara zote, kuunganisha stima, kusomesha watoto, ni kwa sababu tunajua ya kwamba for the next 20, 30, 40 years, we will need a big army of young people equipped with skills and competencies in technology so that they can contribute to the transformation of our nation. Mukiona mambo ya housing, mambo ya food security, agro processing, value addition, maneno ya universal health coverage, hiyo program yote ya manufacturing, inahitaji jeshi kubwa ya vijana wenye ujuzi wa ufundi na teknolojia kuisukuma, ndio Kenya hii ibadilike. Vijana wa Kenya wasiwe ni watu wa kupiga makelele, wasiwe ni wa kupiga makofi, wasiwe ni wa kupiga mayowe. Kazi yao ni kujipanga, TTI ndio wachugulike na transformation ya taifa letu la Kenya. And that is our commitment.